Leo Machi 18 katika maisha ya watakatifu tunamwangazia mtakatifu Silili wa Yerusalemu, askofu na mwalimu wa kanisa. Silili alizaliwa Yerusalemu, Israeli mwaka 315 na wazazi wa Kristo. Mtakatifu Maximo, askofu wa Yerusalemu, alimpa upadri, akaendelea kukaa Yerusalemu alimozaliwa. Kazi yake hasa ilikuwa kuwafundisha wakati kumeni. Hakuwacha, lakini kuwatunza wapagani na Wayahudi. Alijaribu kuwaongoa. Zamani hizo wakati kumeni hawakuwa na ruhusa ya kuingia kanisani, bali walingoja mlangoni. Silili aliwaendea, akasimama kati yao, akawasomea na kuwaeleza neno la Mungu. Alizoea kuambia, msioni haya sababu ya msalaba wa Yesu Kristo, pigeni ishara yake mwilini mwenu katika pande la uso, mpate kuwapinga mashetani. Wasioweza kuelekea bendera ya mfalme wenu, pigeni ishara hiyo kila saa, iwe saa mnapokula au mnapokunywa, saa mnaposimama au mnapokaa, saa mnapofanya kazi, saa mnapotembea, saa mnapokwenda kulala na saa mnapoamka. Msitoke kupiga ishara ya msalaba kila mara. Silili wa Yerusalemu anakumbukwa hasa kwa ajili ya masomo 18 aliyotoa wakati wa Kwaresma kwa katekumeni watakaobatizwa, na masomo 5 kisha Pasaka juu ya ubatizo, kipaimara na ekaristi kwa waliobatizwa wakati wa Pasaka. Mtakatifu Silili alikuwa na huruma sana kwa watu maskini. Mwaka mmoja wa njaa aliviuza vyombo vya kanisa apate kuwanunulia kande, lakini maadui zake, yani wafitini na wapinzani wa dini, wafuasi wa Arius, walimwonea wivu kwa ajili ya nguvu za mafundisho yake. Walimchongea uongo kwa serikali, walimhamisha kwa nguvu za serikali asipate ruhusa kurejea mjini mwake. Hata alipopata haki, alirudi Yerusalemu. Siku si nyingi baada yake alihamishwa mara ya pili. Alirudi tena kisha kupata haki yake. Hata mara ya tatu alihamishwa, na alikaa ugenini miaka 10. Alirudi tena akakaa Yerusalemu miaka 8. Katika mafundisho yake alifumbua ukweli wa imani ya Kikristo na maandiko matakatifu na wa mapokeo ya kanisa pia. Kwa moyo mkuu wa kichungaji, alikufa mwaka 386 na alitangazwa kuwa mwalimu wa kanisa mnamo mwaka 1883. Watakatifu wa Afrika tarehe 18 Machi ni watakatifu Colegus na Corotus, mashemasi na wafiadini, mtakatifu Anastasia, mtakatifu wa Misri. Mtakatifu Silili wa Yerusalemu, askofu na mwalimu wa kanisa, na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee.